This afternoon, we are privileged to receive His Excellency the President of the Republic of Uganda and Commander-in-Chief of the Uganda Police Defense Forces, who is going to share his lecture of opportunity with us. Your Excellency, before you are 344 trainees on Young Officers Course Intake 04 of the year 2019-20. Jeshi, lazima liwe na mwelekeo wake. Kabla ya ukoloni, kulikuwa utawala wa kifalme hapa Uganda. There were tribal kingdoms. Na hizo au wafalme walikuwa na majeshi. Au majeshi yalikuwa ya fikra za kikabila. Kwa sababu hiyo walikuwa hawaina nguvu. Walikuwa wanaonekana kama wako na nguvu wakiwa wanatesa watu kwenye kingdoms. Lakini wakati wazungu walikuja hawakuweza kupigana na wazungu.